Ochanga katikati hapa kwake Jorge Santo anakwenda mpira Simba sasa Simba anakondoka na mpira sana piga vizuri kabisa hapa katikati kinacheza hapa kwa kifunga cheza vizuri ataka kana kwa yeye Simba kwa namna gani hapa dakika ya pili ya kipindi cha kwanza lakini ile cross akashindwa kucheka nayo Emmanuel Rioki akapiga ikatoka nje ikawa ni goal kick goal kick sasa inapigwa kuelekea katika lango la Simba anakwenda kupiga Yao Berko atakata vizuri katika gani hapa Simba anakosa mtaji wa pili huyu Yao Berko anaweza kusema ni mmoja anayefika bora kabisa smart striker unasema wewe ukaona Simba wameanza kwa mbwembwe za kutosha wamekusha lishambulia lango la timu ya Yanga mpaka mara nikona sasa nikona lakini ilikuwa mpigo kona shot wakati smart striker alikuwa akijaribu kuelezea mauli matatu kusana na lile kulikuwa kuna kona inapigwa pale hebu wajuzi wasikizaji wetu Simba wameanza kwa kasi kubwa kabisa na mpaka hivi sasa wamekusha lishambulia lango la timu ya soka ya Yanga mara mbili na hivi sasa inapigwa kona ya kwanza kupatikana katika upande wa kusini magharibi anakwenda kupiga Andri Mafuta pale ni kona anacheza vizuri kabisa ya Buyerko na mpira unambamba kule mashariki mwa uwanja anaondoka sasa Athman Idi hapana yule ni Shadrack Sijigwa anapiga hapa lakini namna gani anakataa vizuri kabisa hapa Amir Mafuta Simba wameanza kwa kasi pale katikati kumtafuta hapa Amir Kemba katikati Simba anaondoka sasa kwa Kiochang lakini anakataa vizuri kabisa kwa Arubuka Navarro Yanga bado ana mpira pale lakini kuna madhambi yametendeka kuna mchezaji wa Simba kaumia hapa takujusa ni nani bwake anatoa nje mpira ule kumbuka tu ni mechi ya ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania bara baina ya watani wa jadi Simba na Yanga ya Dar es Salaam Simba wao wanatumia uwanja huu kama wenyeji kwa sababu ndio uwanja wao wa nyumbani baada ya kufunga ule uwanja wa taifa kumradi uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam basi wao wakaamua kuchagua uwanja huu hapa mechi hii ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa Vodacom Tanzania Limited NMB Bank Limited HB Worldwide kule England katika ligi Kiss FM na Radio Free Africa masafa ya kati tunakujuza moja kwa moja mpambano huu tayari mpira kushaanza Shadrack Sijigwa sasa anapiga ndefu kumtafuta kwa kichuji lakini anakataa kwa uzuri kabisa hapa Amir Mafuta kwa Kochang Patrick Kochang na mpira anapiga katikati kumtafuta hapa Rashid Gombo lakini namna gani hapa chezewa madhambi hapa Isaac Bwache inakuwa ni faulo sasa inapigwa kuelekea katika lango la timu ya Simba kutoka kusini mwa uwanja wa CCM Krumba kuelekea kaskazini mwa uwanja huo wa CCM Krumba anakwenda kupiga Yao Berko ila alichesa Shamte lakini namna gani mpira umetoka nje tena pale umetolewa na Stefano Mwasika na Shamte anarusha pale kwake Rashid Gombo Rashid Gombo anakuja cross maridadi kabisa huko kumtafuta Amir Kemba lakini bado mpira ule pale inapigwa cross moja huko hatari katika lango lakini vizuri kabisa pale na Isaac Bwate anawahi pale mpira ule pale Gombo Gombo na mpira ule pale lakini anacheza vizuri kabisa na Wayne Sajob Sajob bado Yanga wana mpira ule pale huyo ni Isaac Bwake Bwake ananyang'anywa mpira pale Ochanya anaondoka sasa Simba anaondoka na piga moja ndio huko lakini anapata mzuri na gana Ochanya alipiga moja ndefu ile pale na mlinda mlango wa Dar es Salaam Yanga African ya Berko akaitoa ikawa kona ile pale na sasa ni kona ya pili mnyama Simba anapata kona ya pili sasa inakwenda kupiga kutoka magharibi mwa uwanja huu wa CCM Krumba kuelekea kusini mwa uwanja huu wa CCM Krumba tayari Gombo kaanza na ile shot kona mlinda mlango huyu wa timu ya soka ya Yanga anakwenda kuweka pale mpira ili aweze kupiga kurejesha katika uwanja huu wa CCM Kirumba katika anakwenda kupiga mpira ule pale sasa Yebu Perko